Hi guys, karibuni tena darasani na leo ni siku nyingine tunakwenda kujiunga tena katika darasa letu lingine. Jamani, sasa leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusuka butterfly. Jamani, wanafunzi wangu, warembo wangu ambao mnanifuatilia, tukae pamoja leo tukasuke nywele yetu hii. Sasa sisi tukachosuka baadhi hapo. Tuende tukakate huo mstari wetu kama hapo mwanafunzi wetu anavukata huo mstari. Tukasuke hiyo sasa butterfly yetu. Kama unavyoona hizo ambazo tushasuka hapo, na leo tulichagua kusuka bob. Unaweza ukasuka ndefu ama ukasuka fupi kama sisi ambavyo tulisuka hapo. Unaiona? Unaona jinsi inavyofanania, ni nywele nzuri jamani. Na unaweza ukasuka kwa rasta yoyote. Sasa tunaanza. Chini unasuka tu kibutu cha kunyonga kama tunavyonyonga mabutu kawaida. Then utakwenda sasa, unaona? Ukishanyonga unashika na kucha. Hii nywele inahitaji uwe na kucha. Unashika na kucha upande wa kulia na kushoto kama video tunavyoonyesha. Unaona ninavyoenda? Unasuka kidogo, unaziacha tu nafasi kidogo, usiache sana. Unaona? Akitoka kule upande wa kulia anakuja kushoto, kulia, kushoto, lakini zisifuatane sana. Unaona? Moja juu, moja chini, moja juu, moja chini. Unaona kishasuka hapo, anavuta, anaiachia distance kidogo ili kuleta beauty ya nywele. Kama ulishawahi kusikia butterfly, basi hii ndio butterfly yetu, na tunasuka na rasta za kawaida. Ipo butterfly ambayo unasukia passion twist, ile nyingine ya lock, lakini hii sio ya lock, hii ni butterfly ya kawaida ambao unasuka na rasta za kawaida. Hizi za kawaida ambazo tunazitumia kusukia nywele nyingine ndio unasukia. Unaona mwanafunzi wetu anavyosuka jamani? Hii nywele ni rahisi na ni nzuri, inapendeza sana ikiwa kichwani, na unaweza ukasuka ndefu ama fupi kama nilivyotoka kuelezea hapo. Yes, wanafunzi wangu, unaona? Tutaendelea mpaka atakapomaliza. Unaona jinsi anavyoendelea kusuka? Hapo na kuonyesha sasa zile ambazo ameshasuka na ilikuwa imesukwa bob. Jamani, nywele ilipendeza na alikuwa na muonekano nzuri. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu jamani, please usisahau kusubscribe kama video tunavyoonyesha hapo, bonyeza hiyo neno la subscribe. Unaona? Na kama ni mwenyeji usisahau kuweka ile button yako notification iwe on ili tukika video mpya uweze kupata kwa urahisi. Nasema jamani, msikae mbali na channel hii. Vitu vingi vizuri vinakuja. Sasa hivi tumekuja kwa awamu nyingine, tunaleta mambo mazuri mapya, yako mengi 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 mengi. Please usikae mbali na channel hii kwa sababu utapitwa na vitu vingi. Mnaona? Mnaona tutaleta misuko mipya mingi. Tunaoendelea somo la stitch kama watu wengi wanavyolipenda. Unajua sasa hivi stitch ndio bado ya mjini, tunaliandaa somo la kusuka stitch kabisa. Jamani, na kama utapenda mafunzo yetu, kama hapo unavyoona huyu anaisuka hapo ni mwanafunzi. Jamani, watu wanafundishwa na wanaelewa, wanajua kusuka. Kama unavyoona hapo ni mwanafunzi. Mafunzo yetu ni $300 tu kwa muda wa miezi mitatu. Tunakufundisha kusuka, kufanya makeup, kupamba maharusi, kila kitu. Na kama haitoshi tunakupa mwezi mmoja wa field bure. Utasoma miezi minne kwa ada ya shilingi $300 tu ya Kitanzania. Jamani, karibuni sana. Tupo Tegeta Tanzania. Ukituhitaji WhatsApp ama kutupigia namba yetu ya simu kama inavyoonekana kwenye screen yako hapo, utatupata kwa namba hiyo. Mafunzo yote tunayoleta hapa yote yanafanyika darasani. Tukimaanisha kwamba tunafundisha kwa vitendo, kama mnavyoona anayesuka hapo ni mwanafunzi wetu. Sio mimi mwalimu, ni mwanafunzi ndio anayesuka hapo. Mnaona? Naona anaendelea kusuka nywele yake. Tutakwenda kuona muonekano wa mwisho akimaliza kusuka itakuwa inaonekanaje. Kama unavyoona chini, ukimaliza anafunga, atapima urefu wake. Akimaliza kupima urefu, baada kumaliza kuisuka atafunga. Na hivyo vinyo unavyoviona hapo pembeni, baadaye unakuja unavipruni vinatolewa. Lakini chini akishamaliza kufunga atatumia mkasi, anakata kipande kilichobaki, then utatumia kiberiti. Unaweza kutumia kiberiti cha aina yoyote kile kama hicho tunachotumia sisi au cha kawaida. Anakwenda kuichoma, anasuka bobu yake. Wow. Maona jamani, ebu angalia muonekano wa mwisho. Angalia, na unaweza kusuka rangi yote ambayo unapenda, size yote ile ambayo unapenda, urefu, ufupi ni uchaguzi wako. Jamani, mnaona? Angalia mrembo wetu alivyopendeza, alivyokuwa anajishona nywele yake. Ni nzuri jamani. Kwa hiyo kama ulikuwa unaisikia butterfly ama ulikuwa unaona ujui jinsi ya kuisuka, nafikiri nitakuwa nimekupa kitu, umepata kujifunza, labda uko saluni ama uko nyumbani, tuko tukileta masomo hapa ili kuweza kusaidiana jamani kwa wale ambao walioko mbali. Niseme nawapenda sana, karibuni tukutane somo lijalo.